Kahama Net Event, kituo cha Benako, eneo la Boiro sokoni. Watu kadha wa kadha wameonekana wakihudhuria Kahama Net Event. Kama unavyoona sasa, ni somo la kaya na familia. Watu kadha wa kadha wapo katika eneo hili wakizidi kubarikiwa. Mada na unaandika mafungu na kwa naenda unajisomea hata nyumbani. Tafasiria majuma matatu tutakuwa hapa tukipiga neno live, lakini tukiangalia kwa njia ya screen. Kwa hiyo karibuni ndugu watazamaji, na niwaambie tu wakaji wa eneo hili, tutakuwa tunaandaa pia kusoma mapema kabisa ili usipitwe na mafundisho haya makini. Natoka hapa tu mfugo wako tu nakula ugali basha nakuwa umekona kabisa. Karibuni, tuendelee kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wow, mnatabasamu vizuri. Vizuri sana. Mpaka napata raha, napata moyo. Amen. Karibuni katika kipindi cha jioni ya leo. Ndio. Leo tunazungumza mianzo ya kuwa na ndoa bora, tamu, imara. Yeah. Kila jengo imara kama mahali hapa tulipo inategemeana na msingi wake. Mianzo ya kuwa na ndoa tamu imara. Wanaume wengi wanapenda kupikiwa vizuri na kuheshimika. Wanawake wanapenda kitu gani? Wanapenda pia kuheshimika. Karibuni tuendelee na vipindi katika eneo hili la Boiro Live kutoka hapa kanisa la Benako SDA Church.